Mheshimiwa Spika, za katari chizilekaje chitiate zeluru baha. This is between me and you. Anaambia ya zamani tuyaache. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kutuhakikishia juzi wakati tunafungua tunaanza bunge ulituhakikishia kuwa tusiwe na wasiwasi. Safari hii tuko salama tukiwa Dodoma. Sasa naomba na executive nao watu hakikishie usalama tunapokuwa kwenye maeneo mengine mbalimbali ya nchi, kwa sababu ni wazi dunia yote sasa inajua wabunge wa upinzani na watu wengine wenye mawazo mbadala hawako salama. Sasa hatuwezi kujadili mipango katika mazingira ambayo sio salama. So please don't shoot me. Natoa ushauri, mawazo, maoni yangu kwa serikali. Tubishane kwa hoja na sio bullets. Mfano, tunazungumzia mipango ya kubana matumizi. Lakini ukiangalia baraza la mawaziri limeongezeka, waziri wameongezeka, makatibu wakuu wameongezeka. Viongozi wa kawaida wana ulinzi wa kupita kiasi. Naibu Spika ana walinzi wawili wasaidizi ambao akisafiri nao nje wote wanalipiwa business class, zile ni fedha ambazo zinakatwa tiketi. Mimi nakumbuka Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, wakati ule ulikuwa Naibu Spika nilikuwa nakuona unatembea na katibu tu na gari moja. Lakini leo hii unakuta Naibu Spika ana motorcade ya Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunazungumzia mipango. Lakini mipango bila utaratibu haiwezi kuwa mipango. Mipango bila utaratibu haiwezi kuwa mipango. Sasa watu wanawaka sana tukizungumza kuhusiana na airport ya Chato. Amna mwenye tatizo na airport ya Chato, lakini tatizo ni namna ilivyokuja na budget yake na utaratibu wake ndio tatizo lililopo. Sasa ukiangalia mimi project kama hizi inanikumbusha enzi ya Mobutu Sese Seko wa Zabanga wa Zaire. Alikwenda kijijini kwake akabadolite akajenga ikulu ya vyumba zaidi ya 100. Akajenga airport, akaja na project ya airport ya kimataifa. Lakini leo vyote vile kwa sababu vilikuja vilizuka bila mipango ya nchi vinakaliwa na popo na panya. Kwa sababu na ndege gani itaenda kutua Chato Mheshimiwa Rais atakapomaliza muda wake? Mnakosa muda wa kwenda Butiama kwa baba wa taifa, mtaenda Chato. Kwa hiyo tunachozungumza hapa it's not personal, ni principles, mipango. Tunajisifu kupanda kwa bei ya korosho, zao moja tu ambao mazingira yake wote tunajua ni kama mazingira aliyopandisha kahawa enza Mlema. Mlema akawa anakula shavu, anatafuta credit miaka yake yote kwa kupanda bei ya kahawa. Ukumbe tatizo lilikuwa ni kwamba kulitokea ugonjwa wa kahawa huko Brazil, kahawa ikawa inahitajika. Kwa sababu kama korosho imepanda bei kwa mipango, vipi mipango ya kupandisha bei ya kunde, choroko, mbaazi? Tunasikia sasa hivi mbaazi bei imekuwa mpaka 100. Kwa hiyo kama swala ni mipango na mikakati ya kutafuta masoko ya mazao, basi tutumie maarifa tuliyopandisha bei ya korosho kufikia shilingi 4000 na mbaazi nayo ifike hata shilingi 1500 2000 ili kuondoa kilio hiki cha wakulima wa mbaazi, tumbaku, choroko na kadhalika. Tunakwenda sasa hivi tunazunguka kuzindua barabara, lakini barabara zote ni za Mzee Kikwete. Flyovers za Mzee Kikwete, daraja ya Kigamboni Mzee Kikwete. Awamu ya tano barabara pekee tunayojua approve ni ile ya Mwenge, kutoka Mwenge mpaka Morocco, ambayo walidivert fedha za sherehe za uhuru ikaenda kujenga kile kipande cha barabara. Lakini barabara zote tunazozindua sasa hivi ni za Mzee Kikwete, mwana diplomasia aliyetukuka, Mungu ampe maisha marefu sana. Naomba ni wasi mawaziri hasa wapya, acheni kushindana kwa matamko. Mshaurini rais, maana kila siku matamko mara
tunataka viwanda 100 kila mkoa, alafu hilo jukumu unampa mkoa mkoa ambaye hata allowance zile anazostahili kupelekewa azipelekwe, azitoshi kabisa. Oh si hamna. Halmashauri hamna fedha, leo unamwambia aende ana jukumu la kusimamia ujenzi wa viwanda 100. Hii si sio upangaji wa mipango, huku ni kudanganyana. Kwa hiyo niwaombe sana mawaziri wapi hasa vijana. Be humble, cool down, show your talents, we recognize and appreciate you. Acheni misifa. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna hili swala la makanikia, naona hamna anayelizungumza. Hili ni swala nyeti ambalo kama taifa tulikuwa tunalifuatilia sana. Lakini kuna dilema nyingi sana katika taarifa. Kwanza tuliambiwa tunatarajia kupata trilioni 400 plus kutoka kwa hao mabwana waliokuwa wanatuibia, kwamba kila Mtanzania angeweza kupata noa moja na mafuta, tungejua si wenyewe namna ya kupata, lakini kila Mtanzania angeweza kupata noa moja. Lakini baadaye, baada ya muda, tunaambiwa kwamba wezi wamekubali kulipa bilioni 700 tu kutoka trilioni 400 plus. Na baadaye tunaanza kusikia tena jamaa wamegoma kwamba hawezi hiyo kutoa. Kwa hiyo hamna taarifa. We turned to be the world's laughing stock. Dunia nzima inatucheka. International media zinatuandika vibaya, zinamwandika vibaya rais wetu kutokana na vitu kama hivi, ambavyo badala ya kukaa na huyu mtu kama msemaji wa serikali, badala ya kukaa na kusemea mambo kama haya, yeye amekalia tu kufungia magazeti kwa vifungu ambavyo ni wrong. Mtu anakuja anafunga gazeti kwa kutumia kifungu namba 54(1) cha sheria mpya ya habari ya mwaka 2016, wakati ile sheria straight and direct inasema adhabu ni kifungo au fine kwa mtu, a person, sio gazeti. Lakini msemaji mkuu wa serikali anatoka anafungia gazeti, anafungia magazeti kwa kifungu ambacho ni wrong. Ndio maana wanaharibu sifa ya mtukufu rais wa awamu ya tano, mpaka watu wanamuita dictator kwa sababu ya watu kama huyu msemaji wa serikali. Kwa sababu udictator ni kudictate, ni kulazimisha. Unalazimisha sheria ambayo haihusiani kuchukua hatua ambayo haihusiani, which is very wrong, mheshimiwa. Sasa ni jukumu la hili bunge sasa kuwaambia wa mawaziri, mnapokaa kwenye baraza la mawaziri, muangalie rais usoni na mumshauri. Yule ni binadamu kama nilivyosema, alikuwa anakaa kiti cha pale, mimi nilikuwa nakaa kiti cha pale. Havipiti hata viti 6-7 kutoka nilipokuwa nakaa. Tulikuwa tunaandikiana naye vinoti huko tukiwa na issue mbalimbali. Nyinyi mnashindwaje kumshauri kwamba this is wrong, this is right? Mheshimiwa Speaker, kwa sababu inafika mahali sasa Watanzania hawaamini tena kauli za serikali. Inakuwa ni flip flop. Rais anasema hivi, waziri anakuja anasema vile. Matokeo yake mnabaki kuwa defensive wakati mlikuwa kwenye position ya offensive. Tulivyoanza hapa sisi bunge hili kama kambi ya upinzani, zimebaki dakika 5. Sasa urudi kwenye mpango sasa. Huu ni mpango mheshimiwa mwenyekiti. Huu ni mpango mheshimiwa mwenyekiti. Amekuja hapa waziri wa elimu. Majukwani mnasema tulikuwa nani? Rais anaenda vizuri. Sasa hivi hakuna tena migomo wala maandamano ya nini? Ya wanafunzi. Juzi tumeona mgomo. Leo nani waziri wa elimu anakuja hapa anapiga longolongo hapa. Piga longolongo karatasi nyingi, unamaliza miti tu kutengeneza karatasi. Naeta jangwa, unamaliza miti. Maelezo mengi. Swala ni kwamba watoto wanahangaika mikopo. Juzi wameandamana, na nyinyi mlikuwa mnasema kwamba maandamano hakuna. Mnawetengaje fedha za wanafunzi 1030 wakati projection ni wanafunzi 1061? Wanafunzi 1031 wote waende wapi? Waende mitaani wakatukabe? Hii haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuwe realistic kwenye mipango yetu. Tulivyofika hapa, tulivyoanza hili bunge, mambo tukasema mpaka sisi wapinzani, ni ukweli, tukawa tunasema bwana, sasa huyu jamaa aliyekuja tutakuwa na hoja gani? Mnaleta hoja wenyewe.
Rais hayumo humu. Nyinyi ndio mnatakiwa mje na vitu ambavyo vita reflect uongozi wa awamu ya tano, sisi tukose hoja. Lakini mnaleta hoja wenyewe, tukisema mnashindwa kuhoja, mnashindwa kujibu hoja, mnatusubiri tutoke nje ya geti wakati tunaingia nyumba zetu mtupige piu piu. Mnatusubiri tutoke nje ya geti wakati tunaingia nyumba zetu mtupige piu piu. Hiyo that's wrong. That's very wrong. Baada ya kusema hayo mheshimiwa mwenyekiti, na urudi tena. Unaona ni mpango pia. Za kata. Alafu ukiuliza, unauliza wahusika, unawaambia kwamba ah, ameanza mambo gani tena ya kushutiana? Wanakuambia ah, usijali wewe humo. Nani humo? Eh? Asante sana. Nakushukuru sana mwenyekiti. Piu piu. Mpango wa Dr. Mpango mwaka huu.